juu ya hii aspi. Kiukweli mie sijue Maheshe, namjua kwa mbali, lakini ndapima kuambia batu kitu kimoja. M23 iko na strateji mingi ya kuua batu ya ngufu. Batu benye biko napigania inchi, M23 iko na baua munjia za mingi. Ndanzia kunivo ya Goma, ndanzia kwa General Chirimwami. M23 ilishindwa ingia Goma wakati ya Chirimwami. Juu Chirimwami alikuwa napiga M23 sana. Lakini M23 ikaitilize strateji, ikaakize. Make M23 ikalipa mtu, ule mtu aende tangaza kama Chirimwami anaanza soutenir M23. Kusudi kushipeke tuwe Chirimwami. Na kiukweli bilifanyika na Chirimwami alikufa. Wakasema banaua tretre, lakini apre kuwa tretre Goma ikakamatika. Eske kweli Chirimwami alikuwa tretre? Tuendelee. Fizi baliwa mwe banaita Mutetezi. Mutetezi bali muingizia complicite ya kusema keno yeye anaanza kolabore na M23, baka parvenir kuwa Mutetezi. Lakini mie nilijua Mutetezi alipigana na M23 kulikuwa kuishapita miaka. Alipigana na Banyamulenge muho plateau. Kuanzia Fizi centre alikuwa anaendelea mpaka Kipupu. Kipupu ni muteritwari ya Mwenga. Na ule alikuwa anapiga Munyamulenge kila siku iendayo kwa Mungu. Na alirekipere teritwari za mingi. Na ule alikuwa mzalendo wa nguvu sana. Lakini M23 balijikaza bakaingia mo batu babaye. Bale batu babaye baka mgeuzia Kiswahili aseme anaanza pokea makuta ya M23. Bakawa komanda Mutetezi. Wanamuita Ebola Kibukila. Musisahau hapa ke batu balimonte hapa ma message wakati yenye M23 inapanda Walungu inashindwa pita. Mzee kaasha foka maiki anafungia M23. Musisahau kama balimgeuzia Kiswahili kianaanza soutenir M23. Politike ilikuwa mtu mumoe atoke auwe mzee foka maiki. Lakini Mungu akasaidia haikufanyika. Munasikia batu bale batu ile Kiswahili munasikia pale. Njo bale bananza ingizia mzee Maheshe naye. Ile ni bongo sana, musisede ku ile maneno. Ile ni maneno ya bongo. Vile njo kisi M23 iko na itilize batu kusudi bauwe mtu mwenye iko forum ekipe. Na sio mpaka siku gani njo mutaelewa ile. M23 ishaanza fanya kikupa franka unakatala makuta. Banaangalia mtu mwingine mwe batazipatie. Mwile ile ekipe yako wala mtu mwenye benye mko nabo. Bale watu banakukia kugeuzia Kiswahili weke wewe ulishaanza soutenir M23. Kisha benzako banakukatala na pale pale banakuua. Ndio Kiswahili yenye kwafanyika ile. Bashi tulabe hali rubone hali. Tulabe bwinja. Inchi naenda. M23 iko na front za mingi. M23 haina nguvu ku front ya Masasi, haina nguvu. Mena iko natumikisha bule ma strategy kwa vile juu ya kugabula batu, juu ya kuua batu ya nguvu. Kusudi batu kamate na batu domine. Ninadhani ni wakati ya kufunguka macho. Mtu asidanganyika 2 fois. Ukidanganyika 2 fois mako unakuwa kiwerewere. Tujikaze tufunguke macho bandu. Na chumugwe la mbocho asambose ngoma milio saba. Bita biawa. Nitangazela bakondo bose mesini ubita biawa. Kila chuma tenda sambo ya baasi umuchungira serikali ile mezaimu. Yaulila. Bita biawa Banyarwanda balya baoto anya wabo Rwanda. Bakongomani baso yomeza ya mazungumuzo baungana ule mtu wabuchini wewe wabe muru ya kutumba lumbaka lo akawa kamanyola benuta mukizungulana tale muya to bitana ya kutumbo yo lwana na be ya kutumba makole witibira lya chibirao byaba yangine achi taile lu eyo ila benge tu mwicho ili wapata buhanya usulibwa yo lakini ese ya wile walunge bili balo sangana na Qatar batola ba president babele anuma delegation ya M23 ya yotola walo lunge ya na byose lunge bikiwa na Rwanda byaye mpira wawa bibyo conversation chile cha to anya lunge serikali ya Union Nationale eso pango ibitu bile ya babembire na to elitenda na muunda manga muipange lunge byangene upya mulole ile yo etwa ubandana ya wike gouvernement Union Nationale bilo sio mugula bikabula izibile bya bopi bino bino matenda izikabula bino ikabula izi ashikabo nda dialogue intercongolais etu
Tama mona ba publia wiki dogo ina mbwela tunina bya manga. Balangisha kama serikali ya kuacha hiyo negosie en direct na M23. Ba muzungu muzana kila itu yabo para telefone na binge bya wado wa kapitale ya Qatar. Ba malisha no Cyril Ramaphosa president wa Afrique du Sud. Walugo la Felix Tshisekedi ni bwana eta makalamu ngena no bala no Afrique du Sud. Muzungu muzemu eta alliance amupya. Mbakala FCC cash amone awa mubombe ya mupya. Musoma na ba grand maître bibaki anna zelonge obombwenge platform na lenge china ya mupya letongwe. Baktere politique ba ingile wanja ezelonge yanjile ibi hapana bila rubi panike bato emotonya kwa na veni taole ele munyakwa kesula simulwani na tu sila convention chabo ba ikani binalo mbwira M23 gouvernement de Kinshasa Felix Tshisekedi ba ikani sa china ya che William Zaimuchunge na ba twitter twasena na Burundi bin lakini tosochabo alechobose tumukabo alechobose esege yetu alangamana serikali yeso yo pangwalunge Kinshasa bitakwira mucho mu distrerawi eta mavuyo chicho vuyo cha bitakwira shikelele bya itubila ya asha atwa ashi kimangu bitabyo endelea alole bili byotango tenganisha kwanza ya kutumba into asha sible sana bakatake utakali luchini na baktere baba fulelo bano baba komanda babo baba rukiruki ibakabula umuchunge division yebelo mbakabya unde webicherere lakini na unda batu bamona mapema ni anji kama hawe na diskuri yake yala chuki manga sana hene ishilemo bitakwira nchonganisha ome some position kameleo ibi akalu batu bamona hawe na ala umiwa na communauté chose kwanza gouvernement transition ngo pata mo achi mbaka transition kubamvange biki changa lakini bitakwira le cible mbo chose ali mtushile wangine na ewe bile bimwambe ele nafasi imani na bamayi mbaka babembe bamwalo utoma baswandiza politiciens bale uli de pese bakiro yana ulia ba otu imani na bana bebo na kuiba etetambo ya oma ushito chero nusuku bitakwira na ewe ile nafasi tamba ni afavoriser pete chama tiola na moje transition et intégration o favoriser bala bamayi baba fulelu ya kutumbayo bikwa colonel hanga mmile major beno mamanya ule nchanzo beni yotendele ukumba ushile mono ili tuli mkweli tenda kweli bibi bukuma bushile mono transition so pangwa Kinshasa uli na bala bashimwekela zamboze ni obe ule maji to oyaka tuzo tango mona ngami ni maji ma colonel nanga colonel nanga na Bertrand Bisimwa na banki moyo mo serikali yo tangazwe sasa ego bala lungi bashimutoba ya bene bino baso tango baba wete basina kuyomba icho awo lungale nomination chanje tolonde bambotsa tolonde baba fulani baongea olia tamwikele Felix Tshisekedi na bali ale ntumu bino longe na mubachile scenario ya wakati ya LCD Goma iye mushimona ile ya LCD ile usendip iye ekero taina bashanje mwibalo ena makole mbabutwa bose tukakilane to ya msacha transition change malinga umuchunge somanye yo etwa munasomba kumbe ile ile mulondelo beno na imani na